Chapa Dima na Safaricom Season 3. Winning ni kitu kubwa kwangu juu ni philosophy yenye sisi kama akati tuliitumia kutoka kitambo. Lewis Bandi, Chapa Dimba Season 3, Akati Sportive. Mimi ni midfielder, napiganga 8, strong foot yangu ni right, lakini natumia mguu zote mbili. Really mimi hutumia chest, lakini masana tumia, natumia kucontrol ball na iweka chini na tuliza, to engage opponent. Mutu mia kichwa kuscore, kudefend, piga pass, but mutu mia kichwa yangu kufikiria vi positively na kustay out of trouble. Nilirealize napenda ball, nikuwa class 3, class 4 hapo, enzi tulikuwa tunapiga back to school, team yetu ya akati, na nikapatiwa best player. Kwa majina mimi naitwa Lewis Bandi, ando wazazi wangu wenye wamenilea. Kabla hajafika miaka miwili, alikielekea miaka miwili, nikichukua vitu zangu nitaka kuenda mazoezi kwa kiwanja, alikuwa anakatalia tunaenda pamoja na yeye. So kufika pale nikigonga mpira kimpatia kidogo pia kanajaribu. Basi kakaanzia pale. Nilisikia nzuri sana mtoto kuenda huko screen. Sijawahi kuweka pamba ya 1000 kwa simu yangu. Kila mtu nyumbani nilikuwa namsambazia 100 100. Nikasema mtoto ameniletea ile mbamba sijai yake kwa simu ya. Nilikuwa na furaha sana. Mimi mwenyewe ni pilot wa gari. Lakini yeye kuniambia napanda ndege, nilisikia ni kama Mungu anashuka. Naweza penda ku learn Spanish kama language yangu ndo in case ni relocate huko ikuwe much easier ku communicate na wachezaji wengine huko. Weka pa, weka mafuta, weka kitunguu, weka nyanya ndani. Koroka hii mayai ndio umwake ndani sasa. Imetokea poa. Hiyo kula na ugali inateremuka sana. Hivi ndio napikianga huyu kijana wangu Lewis. Yakienda uwanja, hachimbia kabisa chengi watu alete hiyo kikombe. Wachezaji watu wanakuchanga kwa huyu mwenzao. Madhara umepika nini? Nawaambia ni ugali. Hebu kuleni ugali. Ni chakula mzuri ya kuchanga mwili. Bingo wangu tu naweza sema ni wote juu auto play a big role kwa maisha yangu ya football.